tatu. Nikakulia chakula mama sikoni, asubuhi mchana mpaka jioni. Michezo unajua mama msoni, kwenye kitovu kifua na sikioni. Sana nikiwa na wewe hata kama nina shida na saa, sura kama malaika na wala hauingi kwa dharau. Inapata pia chafu. Atoa ngapi? Natoa ndani 600. Ndani ya ile. Mimi ndo nimekuwa. Hmm? Ndio mtoto cha makonda kupatia. Aje? Mambo kama kama mimi nakopa meno kwa kaso mandi. Umefanya test? Sasa ona na niko na wewe hapa sasa nimebaki.